moja maeneo ya kisiwa cha Mombasa Coast General ambao kwamba ni eneo la Mzizima 4. Moja nyingine ambao kwamba tuko katika hali ya kuweza kupanga mpango wa ardhi ili tuweze kuanzisha sehemu ya Likoni zitakuwa ni ngapi? Mimi nawaambia yale yalionileta hapa ni kuwaelezea mkataba niloweza kuwekeana na watu wa Mombasa, na sio eti eti niko katika hali ya kuwaambia ya kuwa namaliza kuweka mkataba baina yangu na nyinyi. Mkataba mwingine wa 2027 ajuae ni Mwenyezi Mungu kama tutakuwa tuko hai. This project could not have been done without the assistance of Water Sector Trust Fund, who are offering us both the technical and the financial support. They are represented here by Mama Felicia, representing the CEO. Nimeshukuru sana.